Hi guys, assalamu alaikum. Welcome back to my channel na karibuni tena Suhayfa's food. Na leo tumeandalieni collaboration ambayo mnihusisha mimi pamoja na mwenzangu kwenye Shiba's Kitchen ambapo pande wangu nitaweza kuonesheni jinsi ya kupika fish stick nzuri na tamu sana na upande wa mwenzangu kwenye Shiba's Kitchen ataweza kutuonesha jinsi ya kupika mabilingani ya samaki ya kuroll. Na nitawekeni link ya video hiyo kwenye description box yangu ili uweze kujionea video hiyo. Kama ni mgeni kwenye channel yangu, please usiache kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zangu. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni haya hapa. Nimetumia vikopo vitatu vya tuna ya mafuta. Kama utapenda unaweza ukatumia ya maji na kama hutakuwa na vikopo si lazima unaweza ukatumia fresh samaki yoyote aliyokuwa ni steak sana. Na hapa pia tuna adesi tutatumia kiasi nusu kikombe, utazipata maduka ya Wahindi ama hata kwenye supermarket. Na upande mwingine hapa tuna chumvi kiasi. Na pia tuna garam masala kijiko kimoja kidogo cha chai pamoja na mbegu za coriander zilizosagwa kijiko kimoja kidogo cha chai. Kawaida yangu nakuwa situmii hizi spices mbili kwenye fish stick lakini nimejaribu na mashallah zimetokezea kuwa na harufu na ladha nzuri sana ya ajabu. Pia tutatumia pilipili manga kijiko kimoja kidogo pamoja na ndimu vijiko vitatu vikubwa. Upande mwingine hapa tuna yai moja, karoti iliyosagwa moja kiasi pamoja na pilipili boga moja iliyosagwa na kijiko kimoja kikubwa cha thomu pamoja na pilipili freshi kiasi. Kwenye sufuria lako weka samaki pamoja na spices zote tulizozitaja ikiwemo na pilipili freshi, thomu pamoja na maji ya ndimu. Changanya vizuri na kisha weka maji kiasi nusu kikombe na uichemshe ama umchemshe samaki wako mpaka akauke kama hapa unavyoona. Samaki wako akishawiva na kukauka anza kumponda ponda kwa kutumia huo mwiko wa kukorogea ama hata unaweza ukachukua mchi wa kutwangia thomu na utamtwanga twanga hapo hapo wakati upo moto ili tuweze kupata samaki aliyekuwa mlaini, yani atoke kama nyuzi nyuzi. Ukishamaliza kufanya hivyo utaweka carrot pamoja na pilipili boga na utapika tena kwa dakika tatu za ziada na baada ya hapo itakuwa tayari na muipue mweke pembeni apoe. Kwenye sufuria lako jingine weka ile adesi nusu kikombe na maji kiasi kisha zisuze vizuri. Kisha baada hapo utaziweka jikoni na maji ya kutosha utazichemsha mpaka ziwive. Wakati wa kuchemsha unaweza aidha zisiwive mpaka wakati maji yashakauka ndio utaona zimewiva, which is haitakuwa na tatizo, utaziponda ponda tu na utazitumia baadaye. Na kama zitawiva kabla maji hayajakauka basi haina tatizo, utayachuja maji na kisha utachukua desi zako utaziponda ponda pembeni ili ziwe laini. Wakati tunasubiri adesi na samaki wetu tutaanza kutayarisha vitu vingine. Hapa tuna tambi nyembamba za vileja vya tambi mfuko mmoja. Pia tuna mayai mawili pamoja na vijiti hivi vya kutengenezea choco stick ama lollies. Utazichukua tambi zako na utazivuruga kama hivi mnavyoona mimi ninavyofanya. Hakikisha zimekatika vipande vidogo vidogo. Na kama hutakuwa na tambi nyembamba si lazima, unaweza ukatumia hata breadcrumbs ukipenda. As you see kwenye video, samaki wangu yuko very soft kama mnavyoona na ni kwa sababu nimemponda vya kutosha. Kwa baada hapo utachukua zile adesi na utazichanganya pamoja na samaki wako mpaka upate mchanganyiko mzuri. Wakati huu kama utaona mchanganyiko wako ni mkavu sana, basi itakuwa kuna haja ya kuweka lile yai moja tulilolitaja mwanzoni. Na kama utapata mchanganyiko ambao tayari umeshakuwa uko soft, basi hakutakuwa na haja ya kuweka yai na badala yake utaendelea na step nyingine. Lakini mimi niliweka yai kwa sababu wa kwangu ulikuwa mkavu kiasi, hivyo nilihisi naweza ikanipa taabu kwenye kuweka shape. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya kama unavyoona hapo mimi ninavyofanya. Kama mnavyoona hapa kidogo imekuwa na utofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo baada ya hapo utaendelea na step nyingine
ya kufanya shape. Angalia vizuri namna ninavyofanya shape. Nimechukua kiasi kidogo cha huu mchanganyiko na kisha nimeufinyanga na kufanya kama mfano wa katlesi refu, kisha nimeweka kijiti. Wakati unaweka kijiti unaweza ukaiona inaanza kufunuka kidogo, lakini usiwe na shaka nayo, as long as mchanganyiko wako upo katika muonekano, upo katika hali ya soft kiasi, haitakupa taabu. Ukiwa unafanya kuparuza kidole tu kwenye ile sehemu ambapo pameachia, basi utaikuta inajifunga yenyewe tu. Kwa utafanya hivyo mpaka utamaliza mchanganyiko wako wote, na kisha tutaendelea na step nyingine. Ukishamaliza kuzifanya zote, tayarisha mayai yako yale mawili tuliyoyataja mwanzo, yapige pembeni pamoja na tambi zako ambazo umeshazivuruga. Na hapa kuwa makini sana unapokuwa unaligaragiza yai kwenye hizi fish stick zako. Kama mnavyoona, mimi nagaragiza na kisha naweka pembeni. Na make sure hili yai linaingia kwenye huu mchanganyiko tu na sifikishi kwenye kijiti, ili kuepusha fish stick zangu kutoka na yale magamba ya mayai kwenye vijiti. Kwa baada hapo utazigaragiza tambi zako. Kama mnavyoona hapa, wakati nagaragiza kidogo nimefanya vishindo, hivyo imepelekea kutaka kutoka kijiti. Lakini haina tatizo, ukibana tu kidogo itabanika vizuri. Na baada ya kuweka tambi, kila zikikaa utaziona zinazidi kuwa ngumu, kwa sababu tambi ni ngumu na mayai yamekuwa kama ni mfano wa gundi. Kwa hiyo the more utakavyoziweka before ya kuzichoma, basi ndo utakapokuwa unajiepushia kupata shida wakati wa kuzichoma. Kama utakuwa na muda, unaweza ukaziweka pembeni at least nusu saa ili ziweze kujikaza vizuri tambi na mayai, ili zisipate kukupa shida wakati wa kuchoma. Kwa hiyo utafanya kama mimi ninavyofanya mpaka utamaliza mchanganyiko wako ama fish stick zako zote. Na fish stick zetu ni hizi hapa. Mimi nimepata nafikiri fish stick 11 kwa vikopo vitatu vya tuna. Lakini mimi napenda zikole samaki sana. Kwa hiyo kama utakuwa maybe unataka zitoke nyingi, unaweza ukaongeza adesi tu. Usiweke viazi, unaweza ukabadilisha ladha ya fish stick zako. Kwa baada hapo injika pani yako ama karai lako na mafuta. Hakikisha amepata moto vizuri sana, kisha anza kuzichoma taratibu. Wakati wa kuzichoma pia epuka sana kuzikoroga kila wakati, ili usije ukazipasua. Na haina haja ya kuzikaanga kwa muda mrefu, dakika moja itakuwa enough kwa kuzichoma hizi fish stick, kwa sababu tulichokichanganya tayari kimeshawiva. Kwa tunachokitaka pale ni zile tambi kuganda vizuri tu kwenye ile fish stick yetu. Kwa utafanya hivyo mpaka utamaliza fish stick zako zote, na baada ya hapo utaziweka pembeni na tayari kwa kuliwa. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Asanteni sana kwa support yenu. Please, kama ni mgeni kwenye channel yangu, usiache kusubscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayotokeza mbele neno subscribe, ili usipitwe na video zangu. Kama umeipenda hii video, please usiache kulike pamoja na kucomment hapo chini. Pia usiache kushare hii link na wenzako, ili na wao waweze kufaidika. Asanteni sana na tukutane tena mara nyingine.